mwezi wangalizi watukufu Facebook FM kwezi waishilizi watukufu wa he radio kazi wandika yao ngamrangali yao harma yemala homa tukufu ya hanyuka yao ni utsauza ilimridunge harma ezi timbo au ezi bimu za hatu ilimjue eza jiri harma inti hanu wakomori mjunda obonze wakomori mjunda honda anios kwa leunu tutasamaha ikai toka le jinga lika hauleme vodi ho zihazi kajaka nyango kwa leunu kana hazi zinji kabisa shake na uzi yaike karishindi ramnikani bandhi ya hezi habari za hatu ikaya ho niza vahara yepunjura kutualite hatu abonge hahandi samadi ni mwaona ze titri za hatu yawe wakana wanurizamba ho bwana Razida ikaya ho tirazida wahini odolo position ama Razida kaya ho imkazi wa humjua mitamihu ni kamumjua ho karamba Razida wahe konor angamjua humra mwono ndondo tirazida wala ho position sharazida ikaya ho woi mitamihuli ranzide masihu ya jana hata mpaka ndaba hainu ngujihundu wa mihononi mwe jandarmeri ya taifa hazingaro harma umjwa mitamihuli banda ye mabeja waja wafanya umwe na nuwa hawi iho ranzide ya kaurongole ya isimu ya hema shababi ya isimu ya umjwa mitamihuli hutuba ifanya yabo ika ajali banurizamba o ngujihundu wa mihononi mwe jandarmeri ya taifa waja uba na shamuini ujilia farahani wajihundra o mihononi mwe jandarmeri ya taifa banda wazingarwa yabo ngobajum abilis ansolo mrumishi wahele daho la matangazo la Comore Dunia News wanurizamba o ngujihundro o mihononi mwe jandarmeri ya taifa kaya o hazingarwa harma o mjwa mitamihuni wajau emasiru ya jana ehawake tinyangu reka uzonesa reka uzamba nano wabaki wajau waroshelwa kabwana mbonzi watohoba nikaundu ya liyo eze mbiyo nzima nuo miho nyofu abonge rikandari biri liemba abele suwala linu uhusu owandu wazinga aru makatianu wajihundra o harma e jandarmeri lakini letora molili yondu kana ngemkini hoya ukana wandu wanu ngiyo tabu ya mru wawona au ya mru juhabari Chale toramo ni jihunda wana wakana haramunti ya hatu. Ikamudu wazingaro wa rahesha riaka suturu husu ya wakana. Yema avoka wajua ndi wa asiste. Yema kia wa hawe kawudu wa jihundo jandarmeri. Ni hawa keti nyangu. Na banurizamba o hundu informasyo wakana wanruanu. Wa jihunda wa yuko Guantanamo. Guantanamo. Tile Guantanamo ya tile Guantanamo ya Marekani. Guantanamo inu seduil. Ijiundo o jandarmeri, ikaya o ngiyo ekoti wa eskadro ya moroni. Abonge abilisi, tizone sandoban, mrumishi wa hele deho la matangazo, la Comore Dunia News, nana Razida, nana Farahani, mwandishi jimla wa hele kungumano la mabeja hujilia Shamuini, Shamsu, Sujai, wajihundra o harmaa jandarmeri. Zinu hawange yuwa marisiza kabisa ukana wandu wafungu wa manu kabati mdu mzimaba unikawa haparisiwa na mizinga kabati mdu mzimaba unikawa haparisiwa na zombo za mdu kabati mdu mzimaba unikawa utanyumba mdu kabati mdu mzimaba unikawa ya lembeli ya kufuli so wandu wanu hena mdu manu ikawa ndu warengwa mambu Razida ikaya o wanuka tujole suala linu Razida rungwa misamihuli wabaja wandu warungwa misamihuli Hajuhaha pia abashamara haba wanurizamba wangu jihundo miono ni mwesha ndarmeri hema rahaba ya ibeshelea ngamjoka Razida woti mru wa hema beji ijokiri kamru utabiwe na zifanyo harma yezi inu sha woti mru wa mabeja sha he hawa ya itisizo irema o wananchi makatianu watu mru joju habahanu ya abashamara haba ya joju wani wa amani hawa ketini angubu wa Komori Yitabati hundra ya da, zinuru kauzama, zinuru rauzi saze jani buzilo kinyumene yezi. Ya ukana, ehe, ye nini yonyondolo pozisyo, wabokana, haa wanu beidi, ngo menye mbwana, anekati fumbo pozisyo, araba nga menye mbwana.
Inyo ndo l'opposition mjihudumuje. Leo, tawanu, jana Abdallah Abdu Hassan. Leo, luwa nanyasi wa mabeja. Wajihundo wa mwana jandarmeri. Kartujwa maudu endo. Kartujua. Wanyo hawake tinangu. Mduka tujua ukana. Nge babanu mimi maudu ubeidi netimizivanu. Tinawuzi nga urele kabana tendeziwa. Hukana enamu na enti ya badiliwa. Enamu na enti ya badiliwa. Dukana watike mundu ujohezaji harama enti inu. Watike mungu ujojitamka harma yenti inu. Watike mungu ujomba tija wa harma yenti inu. Ekati ndo wanru walo harma le janvi au harma sirkali ya kolonel Azali Asumani. Bahi. Wondo alona ruhusa wadehi. Wondo alona ruhusa fane mabunjilio. Wondo alona ruhusa warungo. Wondo alona ruhusa swalize juma. Wondo alona ruhusa walembahi njema. Wondo alona ruhusa wandela pita njema. Wondo alona ruhusa. Shahena mungu lwa kinyumene yavo. Katina ruhusa harmanti inu ya uhezaji ituwa tindilo. Wanru wangabi wa heyezi wala piza wanru walo kinyumenezi. Wangabi inga ruwa juwao. Kadu wangabi o wanru wa heyezi wade yao wanru wa opposition. Wangabi wanru wa heyezi wafanyo mashuhuli. Wangabi wanru wa heyezi wafanyo emabunjilo mbali na mbali. Wangabi wanru wao kabati mbunge ujima. Maparishi haparwa mbaba hanu, au havurele shisho mbaba hanu, au haba mbaba rongo haukana ngushangirio yezi. Donc, tika nane shelezi ze husole tuwara mo, ziro, la huwa nanyasi rito ujua haukana, ye baba rongo uzirewa, ye baba rongo malima msi, ye baba anu, ye baba anu, ye baba anu, ye baba anu. Ya uma suala ya ujuzi saholiho, hata mpaka ndava hainu kabati ruhusa ya mru, ujua ujua ndo jandarmeri leo inu, yende yaone, mdulo pirizo, kabati, kabati. Donc, tkandane shele zebanu, ni julize, ze famiza ho wanruwanu yokana, ho wanruwanu, wajihundra ho, ho jandarmeri, rakar jahundra habari, ukawa uluawa, rakar jahundra habari kakwa jahuluawa. Zaheza hipotezizo mbili, ladimari ziti harma tuhu mula kitangazaji. Chati hundu habari yokana ngabo mdu, akantenda ho ni razida ho jandarmeri, ti razida ho opposition, hamba ukana kuna ujua uje umone. Holigo ndo vano ya jihundrao. Iho Guantanamo. Ka u Guantanamo. Mungu ni mweze seluli nziro. Zao jandarmeri ukana. Tizi enshi. Titiluazo. Tizi ono. Tizi dhuku. Undo vano bana shamsu shujai. Mwone namna warengu wapo kubaju. Mwone namna wazingaro makaba. Mwone namna hata. Ani hata mamerseneri. Mtuwame ni kwa ujua zingaro namna ila. Mtuwame ini kata mamerseneri. Wato gama tuwe namna ila. Wanawala ujua zingaro namna ila. Donc ika wajibu ribili babele swala lino rimwesheleza na ukana adho adho wanruwanu kwa jihundo wa mihononi mwesha ndarmeri karu tujuhu wabani na maudu yeba ndobi yeba tindobi haukana ilisti keti nyangu na ilisti ya bulwa keti ya, u, ya ufanya mza ama inga rjuli zao ze janibu zile kwenye weneweza ukana kabati komunike kabati komunike kabati za komunike kabati za na aa. Na mwenese jirma ya hanu wanu. Na mwenese forsu ya hanu. Leo mwone mashababi wa mkazi. Wafanya mwenanu watangaza aji. Waonesa ukana. Ha? Waonesa ya ukana. Nga ukinyu nga ungwao ze fikra. Nzahe mabeja. E mashababi wa imijibani na mbali. Wajuha, warundumuha. Waonesa. Donc, lirusu alaudunga harma ya makati ya jao. Charka na riliye, riuzise ze jani muzlo kini meneyezi, ya baha, mabeja wa zingaro, wajihundo wa jandarmeri, kabati mdujo na mnekondwa enshiyo, kabati mdujo wa noto anuadi, wanu, engwa enshiyoje, enamna shamuini ya kavurizo garini, enamna ya vurizo garini hula, yeba shamuini manurizamba oe nangedara jahindri, yeba hundo jandarmeri kaja ulawa, haulawa, yeba sirabaki ribaki wanuhindri, esira baki. Hanaba hainu mreishi ya gari lilili. Miku tuwa zikarashe hitua. Ango tuwa zikarashe hitua. Uo mna treparantes na kanda ni mbirili haufu. Nibirili haru maswala ikawa kwa bini libiroma ndoni. Changa mlibirilio kazi jabira. Nga mambo. Haru mamana nyasia jitamu kwa sikwale unu. Fayadhi. Wamba ya sharif. Kaya o. Hakahani parobo tasi. Sati fanya ndo bona tuenda harimomo na nuno. Waliho nambe mana mafayadh.
Okana si asambali za dahombali. Ntsu amini okana fatuhu wazali nga mabondro. Ntsu mba konseye fatuhu wazali. Hajo subuti ya hime ya rongoze mbaba hena mnaida. Ufatuhu wazali. Ntsu amini okana shaihani wazali ulo ministro do finance. Ya libu ao ya leona na mshahara. Ntsu amini okana hajo subuti ya hime ya jirma ila. Ya rongoze mbaba hena mnaida. Siyasa mbadi. Siyasa mbadi. Ntu amini ya ukana. Hato wanru wazali wareme kote zenu kufaya yadu ya hamba. Ntu amini. Hambe mana mafaya yadu ya ukana nga muhusteki. Sange lathimu uje na samaha. Lathimu uje na samaha. Utai samaha u dunia. Utai samaha mze wahaho. Uhuse makalma watekeleza. Ukana hato wanru walu harmaezi. Walani makalma yale. Njambe ukana utike mru wa esirkali. Njazamba. Njamba ukana utishangirie sirkani. Jawenji wa shangirie sirkani. Wanuhena dahoni nga wanruwa sirkani. Wanuhena mji nga wanruwa wa shangirie yezi. Wanukabati daho ikeo daho inolo kamili. Kwa wanruwa lo yezi wana lo pozisyo. Shazo bakisho dahoni. Uzo bakisha harma haukana. Suzo nesa ukana banu. Banu. Ngarjo hanga na banu. Ngarjo shida na banu. Chasi son tipia suso honda na harma e mashuhuri na harma majili sur na harma yonde namna entinu ya kalo kisias sheda raja ya entinu namna wasulia leo yim ya ukana mungu ngujo usoni ma dunia ya jambe kam baba ya kangu dhani kaula tim baba hai ya jambe ukana mbaba ya mku ya ani ya tamani mbaba ya afe ya tamani mbaba hasibabu mbu ya tuani yokuti waziri ha kuti mba daraja choka yonzi. Shamba ukonseye choka yonzi. Kelike suwa. Eka balauka ambasadoro yukari kaaji. Eka balauka ministri do finance yukari kaaji. Ntua minika izu wafanya leo inu. Manama fayadhu. Yemaste yao kwezi. Nuste yo. Ntua minika izu wafanya leo inu. Ngabodhwa maana. Wehe nti inu. Ujo nikadhwa maana wakana. Enamna warenga mbaba ho leo inu. Kujo ambaye mbaba mruaji. Engo no atuste himbaba hao. Ha? Kujwa mbaba mbwati. Hama nga mura mbiyo. Okanamu. Karadhi. Amutaho. Utahe sama huso ni mwa komori. Utahe sama huso ni mwa kalma watekeleza. Haukana. Kabati namna. Mbwadote mbwadjo lunga siyasa hata. Mruya lapize mbabahi. Ya lapize mdadai. Haezi ya wandu. Ezi ya mtuje. Rijuwa wenyeo. Rijuwa wenyezi wazitinzao. Ha? O wazitinzao ngari wajua. O walonezi wazitinzao. Kwa lado subuti wazambe. O wazitinzao harmoezi. Kwa jamba mru. Mruwe kutihahi. Mbaba hao. Kelike suwa. Rekwa mwabonda he. Rekwa mwabotinda he. Shema kalma ya tekeleza. Weni hata unambo kabala firauna. Ni yalela mtume Yusuf. Ha? Na huoneza jiri. Yoma kalma maziru. Na mimi nga mambu wanruwa hezi ya wakana batike mnujere makoti. Batike mnujere makoti ya wakana kabati mnruwa hezi. Ujo subuti ya zingare mbaba haya mlapize na mnaili. Ujo subuti na mimi tijota. Wanama waze lozo sosue video ila isu primeo. Hawkana lati video nyangu. Latarehi nyangu ilatarehi nziru ikaya unge jo baki. Munge sisi mbaba eleji. Inileche lezi ya wakana kelke suwe siyasa. Kelke suwa beke mlungu ni kwa miliari hena usiku. Sha ntuwa mine ukanangabo mru. Ntuwa mine ukanangabo mru ya paro. Uvoma ini kwa idaraja ilenge juwa suli harimati. Ino kana mru kweli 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 kweli. Mbaba mru. Mbaba wa mru. Mbaba wa mru. Devan publike na mnai na mbaba mtirete. Mbaba hoka ani. Habaya za zendo na iho banga zenda hono. Wetide na mna. Ha? Wetide na mna ritifani mzaha. Ritifani mzaha. Na mimi sikaanza na mbe mzee wangu bwana mbaye Sharif. No tablo mtukufu ni mste hiyo mabokana subiri ngamjokazo tinyangu cha subiri wakana we mru atukuzika we mru mtukufu we mrika yao lazima runike shoshaho haukana ngarhujwa ndondondo ngarhurambo ndondondo we mru mtukufu cha ariye azanyoha kajalata
Et à Zenua Kajalata, passeport diplomatique. Il dit que Ajali Mroha Mananam Babahe. Il dit que Ajali Mroha Mananam Dazahe. Il dit que Ajali Namaudu. Kabatu Jorengem Baba Wamru Ajani Kemundu. Kabatim Rujorengewa Hajani Kemundu. Et Baba Hafu. Kabati Namna. Zokoeli. Ramba Utung Lua Utung Rasul Wa Ulil Amru Minkum. Chatili Namna Yavo. Turo Setro. Hadisi Janziru. Harmale su alalinu nga mlunga anoshelezema na mafaya udokana istirkal ila wa leo. Bahi Muhammad Hussein ni waziri wa mahakama ekele baraza la mawaziri li hisa woto la fatiha. Bahi leo inu Muhammad Hussein hate fatiha kana shida itowa. Muhammad Hussein ni waziri wa mahakama. E fatiha leo inu yimshini kana shida itowa. Et quand le baraza de mawaziri li hisse mawaziri, wa hamna bahanu na nasalo tuo, weli wa kafe yabo na maji na tede, anikawaru harme konsei, oja atabaruku yabo nga wende zao. Bahile oinu, ye kafe na tede, iliwa ni magardi wa beti salam, ena waziri ya waparalize. Hata ngabu watushi na wanwe maji. Ngabu watushi nda hate maji wakazawa yano. Mabao vya mawaziri. Kainuyezi. Inuyezi. Hapo leo mawaziri, maude rais wa daula ngujo chileze idhamana za Beiti Salam. Iyo kabati hula uhunu. Iyo kabati hula hauhunu. Raisi azali. Ngujo chileze idhamana za Beiti Salam. Kabati hula uhunu. Hapo nge imana mafayadhu. Tizamba na mwede mauzise. Mwolo katika Beiti Salam ule otamba ukana. Hate mawaziri leo inu. Wakautula mbaroni nusu ya hawa tulua rume magari. Wamboke sirikali ila lusiwa. Ondu walo mawaziri. Ondu walo na dhuwa manambali na mbalo na mshahara jau na jau. E fatiha mzee Muhammad Hussein e fatiha mshindi. Ha. Muhammad Hussein yaka hunu yaka udusa makurnundu. Yode sirikali isiki. Ye maudu. Ye makati ujoka hamboka na. Ya laitani kuntu turaba. Ngoja ukaja wakati huo. Ka inu sirkali ya kausomu wanti. Sibabana hata maji. Hata maji kwa nashina wayano. Ye kafene ntede. Hata tisha hundu wakabedi salama lewamba ukana. Ye kena usikura isa tundula hai sirkali na mnainu. Aa. Burjolo stere. Ok kafene ntede neze buaso. E mawaziri wazihanti. Wazihanti. Wazihanti waziba dingo. Waziba dingo wazihanti. Donc, Gamabono, non, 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 sirkali ila wa leo. Ye maudu wakati tabati ijo hundre ya da. Wakati ujo himiliwa. Ye maato katudisa. Ye mihuano katudisa. E hanyonele kalima kartuhea. Ngoone siwa izo wafanya, ngoone soba nuenda ho. O wakati umanda mudu kakamru hindi. O wakati umanda kakamru hindi. Wakati ujo kawimisiwa na mnainu ngoono. Ngolo tabale, utumu njema ndahula, utumu binda hunu, uhibize maliza ndahula, hudhulumu ola, hula piza ola, hukaza ola nrabu, sa hula ngondo hula. Harmo mbro jahannama, ngolo mbro jahannama ta hula ngondo hula. Ze mali wakanizo, kutuzi ona, o wana kutuwa ona, o wakati huo. O wakati huo ngondo kamru hindi, ngareshelezo kana zinuyezi. Zinuyezi na yezi zoka na wangozi chilili ya. Engo nolewe yinu ya serikali ya kaula hanira isiwa ya daula. Waka utulu ambaroni kutamba mangudu. Ya mduka doye shelea. Mduka doye shelea wakati kaya o. Oh. Ngozo kajaoze mkwabenga joka udisa. Le kalima kuna ushida uliheze. Donku. Yomna muhtasa wala kandari mtekeleze. Usuni mwema ni nasifa yadhu. Ni makalima ya tekeleza ukanaa. Yangala na tena yangala. Haunji ya harma, zi habari za hatu ndizo, sirikali ya kolonel Azali Osumani, ila hosi kwa leo. Masuala wenji wanungu wa juzi sawa, ea stahiki ya bakindo bi, ea tu stahiki ya bakindo. Masuala tilu. Sisi ilifana jundu wabanu, kabla, nasika rosu butira mbokana, izi uramba wabanu, beiti salamu, mwazishili ya unondondo wakana, zindi zora kani zora kamba raise ukana, Bwana rais bwana ndo uzingiza wandu wao badia wa magawa. Ha? Yene o manjie wono ka usubuti wande majama ngola sare juma. Ha?
Unosubutu wame ngodo majo na swale juma. Na ukanaeze hata mjuma. Nukutaka usubutu henda. Ele umsaidi ngodo kusubutu wame ngodo maweni. Wendo wabe wa maweni ukana samitija. Na wabala hindi. Ha? Na wabala hindi. Ndokamba ngodo maweni. Yemfi. Itambalo zioni. Yemfi. Itambalo zioni. Undole katakadu mwamele. Yewe. Waziri wongo doja wakati mungu jo uhansi. Newe inu ikahanza wangalie. Harma ima waziri wako nene lazali usumani. Ranze ya nkiba. Ranzo unono. Ranzi. Pia. Eze wizara hizo zi tishobonsi. Na hunu haruma jitu la kitangaza jimlo nilo. Kamonu hama humedi msaidie kana kau karma sirkali jau. Haruma jitu la kitangaza ji. Na mawaziri wenda tujoka ukaya. Undo wakati mbaluko adungo eshelo mjini. Undo wakati mbaluko eshelo mjini. Mawaziri wa enji wakahunu. Na sisi nga nambora iswa hedaula wa keserikali jao. Badi usamengo tawionvu wa ndawu ya mamoni. Utamengo tawionvu wa ndawu ya mamoni. E mamadu seini. Wadika usubutile wa mengo ndo harma itandaya. E namna wakanaezo wa tukobira harma itandaya. Ere mani mange lindi wao. Ngabo nusu yao wanurizamba wao. Ema kuoti ya kashilo shambani ya juswa pia. Ema kuoti ya tuwa mweze pressing. Walongo wanzo wanjie. Sha. Ngarujo hujari na nwede alihusore mani mainu. Yendo biya stahikia njie. Yendo biya stahikia tinjie. Yendo biya kauladhimu ya ruhe eze valizi. Sha holiho. De zedaka na kazizi wazo. Sinawashida ntalazo sikuwa lewunu. Tibahi. Hele toro amoli lilo na wananyasi kaya o. Wajihunda o jandarmeri. Nga mjo hujan litekeleza harama usiku nduaji. Haukaya. Letoa ifa loka hivi liliju. Wanroja ukaza masuala ya. Ya halikia na o. Nunguza sirkal. Huliwe leza jiri leo inu. Numzingaro wa shamuin. Numzingaro wa Farahan wajihunda o. Kwa jandarmeri ya tuaifa. Nibirili embabi harumale sualalinu. Uhusu ya makalma esendika. Ya hesi na wako atekeneza leo. Ili uwele sawa kana izo sirka liwa hamba. Ulam nyanya. Izo sirka liwa hamba leo. Izo nizo sinako wa hamba. Ulam nyanya wakana. Izi azme sirka liwa zitekeneza wakana. Wapuwaja u. Shaka hunjia harumaye maluka. Ngundokeze bezi ya. Mikalo uzu nesafono kana banu, karna ujua sirkali, mwende mbio, mame ukananga mwende wa makontrole ze puri volo, na munga mdoka kashishi, na sedumari, wondua onduwa hezeze behi banu, kashishi na sedumari, wondolele mabe wahose, wahuza o, ekamsoda muhimilo onduwa o, mabe wongo wahuza unormali, madika batira ya ujua heze mabawa banu, shaka mnahoende mahimile matajiri wao, wakana, wonde matajiri wa sirkali, Wondo alikoze marche za sirkali, wondo alikoze marche za daule makati yanu, wondo andika yao ngwa bonjizi juu. Ngwa bonjizi juu. Donc, isina kwa jitamkale o, waone saukana ngwa balaba abo, watora wemi, kabati za badilika, izwe mawaziri watekeleza leo, zila tindongo. Ndadukana nzia holiho, kabati azima za rengwa ili usaidie wananchi. Chezi azima za rengwa. Za usaidia wa wangwa wa mwe sirkali. Minga mabukani. Sirkali na mlenga azima hata. Shaika kamari soefu. Do uliwe direktor general de douane. Eka kamari soefu nolo direktor general de douane. Uzo azima za mnyanya wakana. Ngabo waziri wa maliba na seda liso chehan. Ngabo waziri wa kiba msaidie. Shangabo mwasiho inane kamari soefu. Uweze mada, uweze mvuza hae, uweze nroaji. Yungu, wanibeke sirkali mdenge azma, shaa, kamali suefu, uwezi ndiwe ya liyo. Zinu za jiri leo ino, maisha madziru yanu, zindeze rezulta za kamali suefu ya kauzanza, zinu za kamali suefu ya zijiri saikoni, gazu wa kahulo, na zinu, no ujikani, no ujabari, no utakabarifu ya kanuo. Zinu za wasuri sayenti leo, wasuri, Obamna jini. Engo jwele waji.
Yaukana. Leo yu mawaziri mwambo kwa pweze be. Chaka yuswe la duwani. Kama yuswe fungu wa mwukana. Edata ya shaya na msaidia yiku. Ba hunu kazi jawa suwe lekerta sizu. Ehu jwele waji. Leo sirikali wafanya arete. Chaka hata mpakanda ba hainu. Enote ya aplikasyo ya arete ida. Kama yuswe fuka jaifani. Ani. Donk. Narambila neze kwele yaukana. Eka kwele kama nzawe maesha badili hei. Baide mrumzima. Bane umbe anabezensi inu. Lewe inu. Eze tangu zijiro mtijuwanu. Izonga tukwa ni suwela duwani. Nemru mzima. Yuhamba kamari suefu. Changa rujo uja harume makati ya jao. Tikanani biri lembabi. Banwe madda muhimu na kaniyo. De madda ya Shamuin. Na Farahani kayao. Wajihundo jandarmeri. Hujili ya Razida. Si Razida uhinu ndo l'opposition. Cha Razida. Wahe. Waha umja mitamihuli kayao. Katamba Razida uhe konure nga mjuhu mjua. Duwanu wazingarwa. Wajihunda au jandarmeri, hata mpaka ndaba hainu, watina uradi ngoni, emrumishi, wahele daho la matangazo, la komod, dunia news, bana abili sansolo, ya jihunda au, umi honorimo jandarmeri, hata mpaka ndaba hainu, kabati mrumju habari, kabati mrumju hali, kwa ujuo, ewe ende, engwa oje, ekwa tije, amale swalo lunga, na kabati ujuo, eba ujo kwa utendezoa, umjumabani ndovi, Linsu ala ulunga hata mpakati ujao. Na mwekana ngarjo ujarifani emisyo special. Uhusu ya sirkali. Ya Gwanzima ya Kolonel Azalea Osman Oligo. Wanachama wa sirkali wala hawa. Na hununga rabo raisu wa heda ula ukana. Ngebidi ukane mato mahali. Oligo. Wanu mawaziri wanu wa utangama ni leo. Ngebidi wajoka huja. Wake sirkali kaya o. Ngejo fikiri lio wananchi. Ngejo fikiri ze tabu za wananchi. Changa rujo yiji harume makati ya jao. Derifani edisyo special. Uhusu na chama wa sirkal ya stahiki na ya tustahiki. So ala ulunga hata mpaka ndabo. Mimi ubeidi lahi ulio wa mshangama, wa hafumani, wa isufa, wa fumbamba. Timtoso ni hanjema nruvu. Sha mzebudu kuju haka urongo wa hamba urenda na hii. Kazi enshi. Salam. Asimila ufunzi tambundo sawakunda jua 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 wesheresha mta walimachi mashambani tambundo siwaundao jua kwa na garibi doshabula walao jua Komori, weze fikira za wanchia Wajakiri wa gondelewa Bure bure ni mshambulu Jua, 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 jua Jua, jua, weshele chakira Ukombozi wa Komori Uwa usoni mweze swidaha Zinurambilwa zo zamani Zizinji Yoneza Jua Luzi Jua Nibaji Jua Panyazi Na shioni watania Narigiki Sehazi Samkwadoni Yaribania Anuwa Isiatu Nari wajue Manuri wanesi Nari wajue Alitandaza sisiwa kwa sisiwa Alitandaza maanji kwa inji Hachia mkono Haruma mafanya hazi Hachia mkono Haruma mafanya hazi Alisomesa Unea uwa kwa hazi Na udara u Sehazi tenta na mana Naridoreka Yawa, yawa, tika ujo mwambiane, yawa, yawa, usiku
Ouais.